Sineza Pati, huyu ni Rwanda, na Tifi Ireni wa Algeria. Ile mama bado yuko kwenye mchujo tu, labda tayari ameshapata huyu mama. Sana mko na mkopa kwepo. Unaona vile anacheza kama mwanaume kabisa. Hey, kabisa. Mwanaume kweli. Hapo kama anacheza. Jinsi anapangua. Anakwenda mbali mbali kidogo, anakuwa mpicha ile, sio pointi kweli. Bwana mama mgusa kidogo kwanza, ni tayari atifu imen ni ile ya mwanzo, ile ya mwanzo. Tuone nyingine. Unajua pia hata ukimgusa kama hujatoa ile technique, huwezi pewa point, lazima uitoe. Unaona yule amepiga mpaka akairudisha, ile ni yenyewe hii amepata Mnyarwanda. Tuone itakuwa vipi. Wanagawa sasa. Moja moja. Anakuja anashambulia sasa. Lakini tekniki ameitoa vizuri sana. Huyu anawania. Huyu ni kocha wake. Kocha wake. Bizereza pa. Ora kwa rubu nyarwanda patientike. Cyangwa umunya Misiri. Ni Algeria kaziwe mumbabarire, umwe afite inota rimwe wo mu Rwanda, mu gihe wo mu Algeria afite amanota abiri ya rya gatatu tayari aribonye. Okay, una tatu kuri rimwe igihe na tatu rangiye, ariko mukino uburangiye bakareba mu gihe cyakoreshejwe. Ni ngiye ya mu Rwanda yana amepata alama mbili, hiyo itakuwa mbele. Mujika kabua sasa. Mujika kabua hapo. Baada ya sekunde zimebaki kidogo. Sasa hapa hata mtoe nje pale. Amemchika. Amepata, amemfikia. Itakuwa tatu tatu. Tunajua Wanyarwanda ni madada zetu. Ni kweli, lazima. Nashangilia. Sasa hapa tutashangilia. Tena Warabu wanakuwa wanapanda vizuri sana. Sasa hiyo akichukua pia tumechukua. Hata kama itabaki Rwanda. Warabu yuko anakwepa kwepa. Anaogopa sije akashambuliwa sasa hivi. Sasa inabidi atafute ingine. Atafute ingine. Mwingia hiyo kweli yake. Tuna Mwarabu anaanza kama kupata. Ameshinda. Sasa imekuwaje? Mwanyarwanda Mwarabu amechukua. Mbona Algeria? Wote sio kwa sawa.